Yeye tuko ndani ya Spectra Barbershop, unajua anasemanga show ni ya mahasla, lakini atupia nangi Baron, tazidi tu kusema hadi mwisho. Tumekuja kupiga story na jamaa mmoja na ninyonga personally, anaitwa Mandela the Baba. Mimi pana kumuita Mandela the Baba, hiyo ni jina nimempatia tu, jina ya majaji Mandu. Yeah, ni aje? Yeah, vipi sana kwa hiyo bro, unajua wanasema after kusalimiana una sanitize. Sanitize corona is cool man. Mbaya. Very important. Fanya tumesota. Mandela. Yeah. Unajua kwa show yetu Hustle na Ron. Yeah. Show ya mahasla. Yes. Yaani ni kama ibada tu, yani before anything lazima tu mtu tuambie majina zako za ID. Oh, majina zangu za ID. Eh. Aya, mimi naitwa Mandela. Sasa kwa ID imeandikwa Mandela O Henry. Mandela O Henry. Henry, yeah. Unajua kwa pizza pia aliyetoa Henry. Oh. Aitwa Henry Ohana. Naona sasa. Unajua jina la mtu mkubwa. Shida ni yo wallet. Ah, wallet. Bina diva. Aitwa Henry. Tunakuja. Tunang'ang'ana. Unang'ang'ana, unataka kufikia huko ukimfuko. Nataka kumpita kwanza. Inawezekana. Mandu, mimi nadai nimekujua kama miaka 3 hivi ama 4. Ndio. Yeah, I think tunapiga 4 sasa. Yeah, sasa ni 4, ndio. So mimi nimekujua for 4 years. Yeah. Lakini wewe ulianza kunyoa asili mwaka gani? Yeah, mzee industry niliingia kitambo kidogo, that is back in 2017 nikianza. 2017 nikianza. But 2016 ilikuwa tu practice ile. Hata sitaki nini mzee. Yeah. Tunaniambia vitu zielewi. Sasa 2017 ndio hizi vitu zimenipata officially nikamiliki kitu mazeni passion kama paroko kijana ameenda shule sasa hata tunashindwa hii fare hii kitu iwezi ya nini kulienda aje but naambia mazeni unajua mse uenda kwa anaona vitu kwa sasa iko sawa sisi focus maisha ya mse na niko na yangu naona iko fiti so mimi nikajisemea nikasema mazeni nitoe. Like nikaji separate uliwani town na at least nipiga aso home yard kwetu kabisa kuzaliwa Bobacho tunaje hapo hapo ni hapo tu kisi town tu hata shida hata sijalelewa Bobacho mimi nimelelewa saidi za Ukembo hapo hapo ndo nimegrow nimekulia hapo nimesomea huko sasa nikarudi town so home mimi huenda kama mgeni lakini wananitambua sababu mimi Ngoja kwanza. Wewe unataka yeah, uende home kama mgeni na ni home. Like mimi huenda home once kuwapiga ka visit hivi, ma function nini, ma hizo gathering, ma family gathering. Mimi ufika home like mimi represent wasee wetu maguzo nini. Unajua kwa hii maisha si kila mse yako fit kwa familia. Unaweza kuwa big lakini unaweza kuwa crest bado. But wasee kama sisi unaulizwa unatumia soda gani? Unaget? Hebu kwanza nikuulize umesema home ni Bobacho lakini ulilelewa saizi za Ugembo. Ugembo hata huko ndo nimeweka kalandi kangu na plani kujenga by the way. Oh, sijui nipige kasapa. Toka kugeuka homos. Maze kwa that band so nimesema tu. Sorry. Ndio nilikuwa nakuuliza. Yeah. Wewe vile umesema home ni Bobacho lakini Ugembo ndio umeishi huko sana. Yeah. Ulisoma 22 years in Ugembo. Yeah. So we left home kitambo sana. So if I lingine niaje sasa like how do like niaje kwenda huko lakini huko. Sasa Ugembo the place tulimam na nani walisaidi kabisa. Unaget? So ikafika point tumekuwa na land huko. Unaget? So pia mimi nikasema ai wote hivyo wametoka home wamenunua land hapa. Sina mimi naweza unaweza jisort. Pia mimi nikaeka yangu kando. So kitu like walini motivate. Unaget? Yeah. So uliamua aje ilifika point gani like after high school tuseme ulimaliza high school mwaka gani? High school nilimaliza 2014. Nilisoma shule ilikuwa inaitwa Tendere Boys. Nika ile utiaji nika shift nikaingia nikamaliza senti nikaingia Joseph. Yeah. Ukamalizia huko. Yeah. So after chuo ulisoma nini? After chuo nimeingia class ya kompu ya kawaida. Nikaingia class ya driving but sikuwa serious sana. Actually mimi kwa tangu nitoka shule nilikuwa na mabeshte wenye wako na zile vitu mimi nafaa kufanya. They want to support me but sana naona like na waste time. But I'm sorry to say
ni ujimess sometimes but tena inakuwa ni bahati the other way. So after hiyo classes nikamaliza nikaingia class flani ya beauty. Hapo JT nilikuwa nifikika course flani but sasa shida ilikuwa mazee ndo wachini. Hapo nikakaa 3 months hivi naenda kupika kama mwaka. Kapata tunasumbuana story na pesa nikasema like nimeona wazi wengi wameendelea na si ati walikuwa serious sana ile na masomo but kuna vile mso kuwa na bahati unageti. Mi hata watu wameni-inspire si ati wameenda class but wana drive unageti. So nikaambia Mokoro wazee mi kaa unajililia buda naye anajililia wacha nijiso. Mi nikapiga bizi yangu ya baba nini nikamaliza ka course kangu ka ilikuwa nini ya ituaje engineering, electrical engineering. Okay. Sasa si kuenda kuwa serious na hiyo course. Sasa hivyo like, ulikuwa unasomea electrical engineering like yani na beauty juu unajua unasema beauty. Si beauty nimeenda short time like hiyo oh. Like tena nilikuwa na connection kuna madam fulani town anaitwa Lona. Like alikuwa anafunza hapo Nairobi Ashley. Yani niambia mzee mimi naona wewe unaweza kuwa serious na hizi vitu. Si nikujenge nini. Si akanipiga hiyo nini classes nini. Simi nikatengeneza sati. So bado nikawa toka shule. So nikikuja mimi niko set. Ngoja so nikaingia kwa industry ya kwanza. Ya kwanza ni electrical ama ya kwanza ilikuwa electrical. Nikatoka kidogo juu ya adobe. Juu ya adobe. Sasa kuingia ya beauty ilikuwa kitu kama 2 months. Oh, okay. Na juu ni connection. No. So mimi kumaliza sasa naambia mzee nini? Nilikuwa na mabeshte wengi anambia mzee tuende kwa field bana. Baba hizi ma bold niambia hapana. Mimi mzee niko fit kwa beauty. Acha nitulie. Wase wengi ulisoma na wao electrical. Yeah, wase, yeah. Lakini wengi wana mabara. Ni fit by the way. Bado wase wengi hawajua ati niliwahi fanya hizo vitu. Ni vile hasa. Sasa mimi nalo na kwa hii like niko na mabeshte wangu nzani aje. Ni nini unazoea industry yako sana utaki kumove na vitu uliwahi somea maybe naambia. Tawai move but unajua nini? Hapa mahali niko najua kuna uzuri. Yeah. So sasa umemaliza chuo ya beauty umepatana na Lona. Yeah. Huyo Lona ndiye amenifanya nimekuwa mtu bright sasa kwa industry. Ni madam fit like mimi alikuwa ananifunza kitu kwa roho safi like since alikuwa ananilipisha dio nini I was like a student by the other way kwa wakawaki bado ulikuwa una earn still yeah alikuwa anafunza na bado anakulia yeah. Like classes mimi haikuwa atinilipie I wasn't a student mwenye ningelipa fee. Okay. Like nile support msana nakupigaje kuja ingia hapa nikusupport. By the way mimi kwa maisha nimesaidia na watu hata si relative hiyo tunaonajua hapo kwa relative. I know most people relate lakini kwa sababu dunia sasa hii wanasemanga marafiki husaidia sana kuliko relatives. So kwa huyu Lona kuna msee hapo alikuwa kulikuwa na salon na barber shop. Huyu msee alikuwa ni msee tu nilijua through friend yangu aliniambia mzee mimi niko kwa na shughuli mob naweza kuja hapa nikuintroduce kwa hii business juu mimi kuanga na ka huku niko pale so what we do wao kuja nikufisa hapa. Mimi naanza kuwa na shughuli zangu. So nikarala hizo mwenye hiyo baba shop msemo fiti, tunapiga busy fiti. Mazee tukajaribu hiyo job nini but ikafika hiyo time ya election ya juzi. Eh mazee huyo nini huyo msemo kwa 2017 alikuwa msemo wake na huko Atla. Akasema mimi natafuta msee nipei kitu mimi nikitoa na huko. So kaniacha kwa homa huyo madamu anaitwa Lona. Tukapiga naye busy pia alikuwa na shughuli mob Nairobi akaniacha na simu yake. Nikaona have to change like nisha kuwa baba I felt like I'm a baba you see so yeah, I used to deal with big people eh yeah? Hey, manzi nikasema ah kumbe hii process ya huyu kujitoa aenda Nairobi ni siku feel comfortable like nikasema hapa sina comfort sababu mwenye tumezoeana niko yeah. So mimi nikaanza kutafuta place zile ni na feeling ko comfortable nimezunguka hii town. Na si kwa ubaya like yeah. In good faith na toka place piga busy yangu fiti hata nikaweza rudi bado naambiwa kuna job naingia hapo Sansora kuna baba shop na kuanga hapo ilikuwa inaitwa the bride baba shop salon tu hiyo kapiga busy yangu nikapiga busy nikapata inaingiana ulikaa huko for how long nikaa kitu kama almost a year yeah ulipiga mwaka mzima huko hiyo pesa ndio inakuja fiti ah ndio ilikuwa fiti. Yo ni kwa fiti like mzee nilianza kujiuliza ni aje wao mna wasoti ni aje at least nikaanza kujiuliza mbona ni feel
unwanted. Na mabeshte kwa sababu na eliminate situ naweza jitoa at least nifanya 1-2. So what I did nikajitoa nikapiga bisi yangu nika save save kado. Mimi nikaambia Mokoro acha ni kuacha hii town niingie at least hiyo town nyingine ya Boso. Sasa mimi nikajipata niko town like nikaanza kuwa na mabeshte sana ananikodi niaje uko wapi aikashindwa. Kumbe like I can be famous like mse anafika kwa baba shop anasema anataka anatafuta but then nikaanza kuwa na ile hopes like ni nini inafanya mtu anakuwa mse perfect kwa industry ni kuwa na passion na kujiset. So that's how I tried my best with the time after unajua hii industry pia mimi upenda kupiga job ya contract like mse unipe industry yako kama hapa sasa kwa hii shop unaniambia tunapiga naye vizi wallo unaelewana unakwambia mimi nataka kitu fulani unanijenga bado unanipiga na hiyo unanipea pia tunarudisha market. So nikachapa chapa busy hizo town zote at least mababa shop ziko hapa hakuna place ya wezi enda tukae na hela hata kama siko hapa ni siku piga shame. Mimi natambulika like I'm a good guy. Okay, hebu ngoja nikuze kwa sababu I know for a fact whenever you go to a new place, ukienda place mpya. Sema kama hii baba shop ulienda, definitely kulikuwa na mtu alikuwa ananyoa hapo. So wakati uliingia alafu maybe customer ndio hiyo customer anakuja, nataka ule jamaa wa mandevu au alini nini. Like how was it for them? Walikuwa na walianza kukuchukia, walianza kukutafuta. Mimi nakuwa mtini ama but sasa kunakuwa na hii inaitwa ile hatred. Sasa inaita hatred. Like mbona huyu mzee amekuja juzi ameanza kuwa famous? Ni mbona huyu mzee amekuja juzi ameanza kujulikana? But mimi ni yule mzee ninge take time. Unaona client ameingia kwa shop. Ni mgeni na simjui. Pia nijui. Huyo mzee hako si Dubai. Mimi ameaniaje bro? Karibu. Welcome to Baba Shop. We over this and this. So mwenyewe akani like hey mzee ni fit. So mimi nikaanza kwa kiti. I did that the professional way like kuhara like mtu anaweza kaa uliza price na ajitoe but unaweza ambia msee we do this in this cost but kuna vile if you are new in town kuna vile tunaweza kukaribisha. So that was the reason enye watu wengi wanili like nugget msee anakuja sema leila venu na niwe kama hapa kwa sijamuona please unaweza mwita like ni msee alinifanya mimi hivyo ndo nikagain nika save tena contract yangu ikaisha ndio nika change. Sasa nikaanza kuzunguka town naenda mahali kukufiti sitaki kuenda mahali kwa sumana na sasa mimi tunaweza kaa na wasi kama 10 kwa baba shop but mimi nisimamia na sinanga ile beef at huyu ameshughulikia client wangu kama amekuja kama siku kwa mimi appreciate. Mzee anakuja ananiambia bro nimefika sijakupata but huyo mzee amenisaidia tutanijenga next time. Hata labda achai ambia huyu ni mwaka amejaribu na mbaya bro umefanya kazi fit at least hilo na motivate mse so that next time wakikuja like kama amenipata na amenipata na busy anaweza wait aidi mwambia tu wewe hey, hata ujui kufanya hizi So ulikuwa una handle aje hizo situations ndio unapata maybe huyu mse anakutafuta kitina ama huyu anataka oh Mandela atoke kwa hii baba shop ama afanye nini sasa hapa. Mimi yule mse nikiona kuna mess mbele yangu mimi ndio mapema. So mko na wani for one nikiona mse amekuja na ako na ile idha like ako na beef na mimi juu ya maybe client nini mimi ni separate for one for example mko na mko wale kwa shop next mko kuja mko welcome. So next time ukikuja sasa mimi najitoa ana welcome like mzoeane like mimi yule mse nilikuwa najengea mse mwingine. Next akikuja sasa mimi na maybe na mshen unampiga service yangu like na mandole boys wapo aje ajuke like client akona ile mentality wazoea kwa sababu mimi huyo labda hata anitumia client by the way mimi si jiwangi hata kufanya marketing huko kwa barabara tuwe kuja tuende hivi. Mimi ni yule mse nakupiga shape mse mwingine akiona ni fiti na anakuambia nataka huyu baba wako kuweza hicho sasa hivi. So my cash may save at least that's something. Yeah. At least mimi naona niko fit. So umesonga kimaisha. Made third year can be my deal. Ngoja nikuulize. Unajua uongelea hapo doi imekuja fit nini? Uko na familia madai?
Kuna familia? Yeah, yeah, see. Si ya, mwacha wazazi, my brother, sisters. Kuna familia yako yako? No. Any plans? Yeah, I've got plans. You know, at my age, like, niko karibu kutoka age ya panic. I want this, but currently I'm dating my But again, what if I got a girl. I got a girl, but then the girl means, they are determined to number so. So, me, on that time, was wrong. Meaning, it's summer, so, born in Bono, what yeah, so, yeah. It, yeah. But I'm dating. So far, so good, you can make a lot of industry. Industry, to 2017, because I only make a lot. Toka 2017 mpaka sasa hivi miaka 6 kweli kitu kama 5 ama 5 like nilianza mwezi wa 2016 ikiisha so toka mwezi wa 2018 mpaka 2021 so yeah. What are some of your best moments kwa hizi 5 years best moments nilikuwa ifanya job when I was in town, I made they used to give me a lot of money. Like, they used to give me a tip mpaka anajiuliza mbona hai huyu like yani like ni vitu mingi nishaifanya. But sasa hiyo hiyo ya kuwakia hao wazungu na wanini ndio ilikuwa. Yaani hiyo ndio. Yeah, yeah, those are the best people. Na mimi upenda hao huko mtoni. They are the best people pia ukiwapa service, they appreciate. Eh, wale wakisi wetu tunadanganya sisi. Wakisi mchange, mnasikia? Mchange, mu appreciate service ya mtu. Any part in short ni mnazambia msemo maybe anataka kukua baba or maybe anataka kujoin industry. What can you tell them? Mimi waambia msee, you keep the process. Like kuingia industry ukujini na utengeneza pesa. Like wase wengi wananiona my age mates wanashinda jamaa mzee. Mimi naambia someni. Tulisoma bado tunasoma, ni tutasoma tukitaka. Yeah, yeah, yeah. But mimi kuna watu tuna compare nao kwa sana. Like kuna pesa mimi upata yenye mzee mwenye ako hapo mahali kwa fees kwa hiyo mnatetana. Na we don't crack. Unajua watu wengi hawajangi mimi ni mzee mwenye napiga do yangu. Like inakuja ikiwa jeni like na I don't misuse it. Ngoja, so wana niona tu umeongelea ndio kwa siku kwa siku kwa siku marketing so per day nikitoka na dhao si pesa mbaya yeah yako yeah yangu yeah. Tip kama 500 niko safe na siku yenye na siku yenye ushaitaweza pesa mingi kabisa utaenda pesa ngapi ina day inaweza 2700 siku moja tu piga wa service flani za maharusi nini kulikuwa na function hapo kwa campus. Oh, so hivyo si lazima mtu akuje kwa baba shop unaweza enda kwa nyumbani. Si waki wanakaa. Ah yeah, sometimes mimi unaenda piga home delivery. Home delivery ni fiti. Home delivery unaenda unasema mimi situmii chai. Next time. So hiyo chai iko hapo kwa service. Una drop una drop hiyo. Wazee. Ni sawa wandu. Sema sahi in the next 5 years unataka kuwa wapi? The next 5 years. In the same place but in a different situation in a different setting field apart from E. Oh, like what I'm trying to say is the next 5 years, nafani kwe na run my own business. Yeah. You run your own business, lakini unafanya kitu ingine on the side. Yeah. Oh. Yeah. So in the same field, but okay, nimekuelewa. Nimekupata. So kwa na biashara yako, but you're doing maybe something different. Yeah. Maybe biashara tu ina run kivi yake, but unafanya vitu zako. Bali mimi upende hii industry. Lakini wewe ndio unaweza change hapa mbele. Kaza ndo waamu malize electrical. Kama saa hii niko na wabeshte wazito huko kwa government wanaambia niache naambia tena tena. Unajua kwenye mkulia ufai kwa. Naweza enda tena backfire. This is the right place na pale kwa. Yeah. Yeah. So asante Mandu kwa kuja kwa show yetu leo. Yeah. Kwa mahasi. Yeah. Na watu wenye wanataka kunyoa kuje Spectre Barber Shop. Mazidi the right. Baba shop. Ara namba yangu niliwapea. Kuna kuanga Monday tu. Mimi niko na namba yako. Monday to Monday.
Monday to Monday. Yeah. Aunanga off day. Ay, off bana na kwa na off sana. Tunaenda kujienjoy hivi kidogo hivi na mrembo. Sasa nakwambia bro kesho niko na function nitakwaje. Kwanza kama wewe. Inabidi nimechomoka. But mimi upenda industry. Yeah. Si nimekwambia niko ile age ya I don't know what I want, but I want money. You want money. Yeah. Well, one thing you're sure about is money. Yeah. Yeah. Okay. So huyo tumekuwa tukipiga story na yeye anaitwa Mandela. The babu yeye ndiye na mimi nilimpatia. Sijui change upo. Kuna social media handle. Like social media huko kwa social media Facebook, Instagram au Instagram ya. Yeah. Nawaambia watakupata aje social media. Then go there for Instagram. Adam. Instagram Adam. Mira Adam. Ni same tu. Ni same tu. Kelly Adam hakuna Kelly Adams underscore ama Kelly underscore Adams. No. Ni Kelly Adams tu hivyo. Yeah. On all social media platforms. Yeah. Okay. Thank you so much, Mandu. Yeah. Endelea kupiga hustle tunasemanga. Trust the process and trust the hustle. Maybe. Somewhere. The process and trust the hustle. You never know. Next time, kutana. Uh-huh. Unaweza kuwa hata ni wewe unanipiga lift na benzo pale nini. Inakuanga hivyo, lakini mimi nasemanga hivyo. Kama uko na kale ka form na kwa upige dish. Mpige usimpige. Pige wewe ya. Pesa. Unajua tukikuwa Sima Youth. Kipena malinkti na manjob, maforms. Hakuna vile tunaweza kuwa na beef. Ukweli. Yeah. True. So vijana, we support each other. Support us ule beshte yako. Na ukipata kitu beshte yako anaweza do. Nisaidia maza si kila siku unaitia rafiki yako pombe, maform, madem. Unajua tujangane kama vijana. Leo imekuwa ni hustle na run until the next episode. Chekiane, keep it tuned. Trust people.